nabismillahi rahmani rrahim ndugu zangu wa islam tungaliki pale pale katika mji wa maramvya tumekuja kwenye msikiti mwingine huyu hapa mnauona katika mji wa maravya. Lakini hatujui hapa ni at ni, ni gani ambayo tumekuja. Tulitoka kule Buhomba kule mbali kidogo. Yani tumepiga masafa kabisa tumekula tizi. Tumekuja mpaka hapa. hapa Tunataka tujue hapa tumekutana na kiongozi ambaye anaongoza msikiti huu. Ndio huyu hapa anaitwa Muallim Shaaban nam shekhe wetu tumejua jina lako unaitwa Muallim Shaaban. tumejua unaitwa Muallim Shaaban lakini tua tunapenda tujue jina lako kwa urefu zaidi lakini nitakuwa mkosefu wa adabu bila kuanza na salamu ya Mwenyezi Mungu. alaykum wa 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 rahmatullahi barakatuh. alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. wabarakatuh wa wa e, kwa jina nikiitwa ni nzigiimana Shaaban shaban maarufu al bukhariyo naam anaitwa niziji maana Shaaban Shaaban al marufu al bukhari ndiyo huyu hapa ndiyo imamu mkuu wa huyu msikiti ambaye anaongoza msikiti huyu wa hapa sasa tujui iini kartie gani tumetoka kule buhomba huku wapi Naam hapa ni eneo la maramvya hapa situko meri tuku ni meri lakini mazoea wanazoeaga kupaita maramvya lakini hapa situko meri Ah, yani hapa iko mparti ya, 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 ya meri yani bimaana haiko upande wa maramvya sawa ah, sailo tulikuwa tulifahamu ndugu zangu ndugu zangu watazamaji wa anusra tv wale ambao walikuwa wanazoea kama hi kartie ya kabasazi ya mji wa maramvya walikuwa wanajua iko upande wa, wa rirale au wa, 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 wa mtimbuzi arilale wale ambao walikuwa wanalifahamu hilo basi wajua ya kuwa hii kabasazi iko upande wa, wa meri na tumelitoa hilo kwa ndugu yetu imamu wetu al bughariu ndiyo yuko hapa ndugu yetu alimamu al, al buhariu lakini sio buhari yule yule e, masha allahu taalana ndugu yangu e, katika hii ziara yetu ya Anusra tv kuweza kufika hapa unaichukuliaje je imekufurahisha au kama kuna jambo ambalo umeona halipo sawa unaweza ukatuambia ndugu yetu umeonaje hii ziara ya Anusra TV hapa katika mji wa maramvy Naam kwanza niseme alhamdulilah tumshukuru allah subhana wataala ndio kwa mara ya kwanza kwa kuona kitu kama hichi kinafanyika katika mtaa huu wa maramvy ndio kwa mara ya kwanza nitoe shukrani za dhati kwenu nyinyi na allah ndi ambaye atakee kulipeni wallahi ndoko mara ya kwanza mashaallah shekhe ametupa taarifa ya kuwa eh, hii ndiyo tv ya kwanza anusra tv ambayo imeweza kufika katika mji wa maramvya kuanzia pawepo uwepo wa ndugu zetu wa islamu katika mji wa maramvya ndio mara ya kwanza tv ya kiislamu inafika hapa katika mji wa maramvya shekhe wetu tulikuwa tunataka tujue maendeleo ya watu wa hapa katika kata yako yapoje waislamu wa hapa e, ni kiasi gani au unawapa asilimia ngapi katika kufata sheria za dini hayo unawapa asilimia ngapi katika kufata yale ambayo dini inayoamrisha na nam kwa kweli ni mshukuru allah subhanahu wa taala kwa kweli katika huyu mtaa wallahi alhamdulilah namshukuru mungu naweza nikasema ndio mtaa wa kwanza ambao unaoongoza katika uslam waislam kuwa wengi katika mtaa huu ni wa kwanza leo hapa na miaka minne niko katika mtaa huyu wa maramvia nilishasilimisha vijana takriban ya makumi mnane na sita aum si ndio ambao wapo wapo na ni wengi alhamdulillah wanafanya harakati tofauti shughuli tofauti wanaonekana ni mida joni joni Masha Allah, Masha Allah. ya joni jioni inshaallah mashaallah mashaallah kazi yaliyoifanya imamu wetu yastahili kupongezwa kabisa kuweza kusilimisha waislam themanini na sita kwa miaka minne e, japo kuwa sio wengi sio wengi sana lakini juulize wewe umeshasilimisha wangapi kwenye miaka minne wewe umesilimisha wangapi yeye amechukua themanini na sita 86 wewe umeshasilimisha kuwa kazi aliyoifanya sio ndogo bali ni kazi asante asante nam hapa katika msikiti huu wewe ndio hapa maimamu tupo wawili ambao tukisaidizana nipo ni mimi hapa nizgimana shaban bukhari khedhri nikiwa kuna mwenzangu anaitwa Sheikh ismaili hakutokea leo alipata ofa kidogo tuko wawili ambao tukipeleka ibada ya allah subhanahu wataala katika huu mji wa maramvya misikiti ambao unaifahamu ipo katika mji wa maramvya ni misikiti kama mingapi hapa katika mji wa maramvya Naam kwa sasa tuseme alhamdulilah alhamdulilah wallahi uislamu unazidi kupanuka kwetu maramvya kwa sasa tuko na misikiti tisa kwa sasa yote kwa ujumla tuna misikiti tisa N ni jambo la kumshukuru allah subhanahu wataala kabisa Naam ametuambia kuwa katika mji wa maramvya kwa sasa wameshakuwa na idadi ya misikiti takribani misikiti mitisa ni jambo la kufurahia sana ni jambo la kushukuru mwenyezi mungu ndiyo misikiti ipo tisa je misikiti yote hiyo misikiti yote hiyo ambayo umetuambia ni misikiti mitisa eh, tulikuwa tunataka kujua je madarasa zipo kwenye misikiti kwa sababu tunajua wenye kusalia kwenye misikiti kuwa ni watu ambao wamesoma wanajua wanakuja kufanya kitu gani msikitini na wawezi wakayajua yote bila kusoma kupita madarasa masomo yapo mangapi ambayo wewe unayafahamu hapa katika mji wa maraia tumeona wewe huko madarasa hapa unasomesha eh, muda mdogo tutatizama na wanafunzi tuzungumze nao mawili matatu Naam, kipandwa masomo tuseme alhamdulillah kwa masomo tukisema masomo hatujawa na masomo maramvya tukisema masomo hatujawa na masomo maramvya bali tuko na madrasa yani kama unaona kama hapa niko hapa na wanafunzi wa kumi wanane tunasoma maanake tuseme kama ndo masomo lakini kupitia upande wa masomo ujenzi wa masomo bado yani hakuna sehemu ambayo wameshafanya ujenzi wa masomo katika mji wa maramvya na ndugu zanguni wa kiislamu e, shekhe ametupa taarifa ya kuwa mji wa maramvya hauna ujenzi wa masomo hakuna masomo ambayo yameshajengwa yapo misikiti ipo lakini masomo hakuna na hili ni jambo ambalo inabidi tulitizame kwa umbali zaidi kwa sababu misikiti itakapokuwa mingi alafu wenye kuingia emo hawajui wanaingia kufanya nini hilo ni pigo kwenye jamii na ni tatizo kwenye jamii tulitizame tuwafikirie waislamu wa, wa maramvya ili tuweze kuwaona na tuweze kuwapa nguvu katika hilo jambo waweze kupata madrasa ndugu yangu eh, sijui kama utakuwa umeturuhusu tuweze kuonana na wanafunzi wako kidogoshallahu ah, taala nshallah nadhani ndugu zangu waislamu mnaona madrasa ile iko pale madarasa hii hapa mashallah nimeona kuna vijana kuna wakinamama mashaallah ndo tuelekee huko tuone wanafunzi wapo na hali gani mashaallahu taala ndugu zanguni wa kiislam tungaliki hapa katika masjidi hii ambayo inapatikana e, katika mji wa maramvya katika kata ya ya kabasazi katika kata ya kabasazy tumezungumza na

wanafunzi tunataka ajitambulishe mmoja mmoja tunamuuliza jina lake tunaanza na ndugu yetu hapa na huu ndio bilali huyu huu ndio bilali wa hapa wapamwadhini wa hapa e, lakini naona bado mdogo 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 bado mdogo mdogo kwel au huko mtu mzima Abubakar Abubakar eh una, una miaka miaka mingapi 19 19 ah mashaallah ukionekana unaonekana mdogo mdogo mashaallah mashaallah na hapa nasoma hapa Qur'an, tunasoma vizuri hapa uran mwalimu aadufunisha vizuri uko mm. mm. sua ganyi kuli, kulia. l ya mm. kuli ayuha lkafirun surat lkafiruna mashaallah masha na kijana wangu unaitwa nani wewe? abdul karim Abdul Karimu. Na hapa naisha Eh. una miaka mingapi? miaka 11. mikumi namoja unasoma Eh, eh umeshafika sura gani? Sura gani?

mkwa mnasoma kule mm, kule buhomba kule sawasawa mm. sawa. yani mmehamia huku sawa sawa una miaka mingapi miaka kumi miaka kumi na nne kwa sasa umefika sura gani suk suratlmulki suratul umehifadhi kichwani mashaallah hapana okay. hakuna hata aya ndogo umehifadhi unaza ukatusomea unataka سوره تأكيد. سوره أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون <تسرس> عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون Kala thumma kala seyalamun alamnajali l ardamihadha wljibala autadashukran nah, tunashukuru sana zani mmesikia kijana wetu hapa nasoma kurani kwa mualim bukhairi kuna wengine wambao u wenye mkono wakusotuamekaa kimya mbona msevi ndugu yangu unaitwna unaitwa zaidi kulwa una unaishi hapa maramva kwa mda kiasi gani?

kanyosha umetokea kanyosha sawa sawa e, kwa hiyo kule kanyosha ulipokuwa ulikuwa unasoma rannaoma sasa ulikuwa umeshafika ulikuwa unasoma maheruf. maherufi e, sawa sa so, yani maana likuwa bado hujaanza ulikuwa ngaliki kwenye herufi e, herufisawa saaallah Allah

Sawa, sawa, aaa eh, ah, ndugu yangu uyuni anaustazistazi mashaallah eh, stazi uko vizuri wewe jina lako nani kabeza. ka Kabeza. mashaallah mashaallah kabeza, masha Allah, masha Allah. kabeza bin nani? Kabeza, kabeza ramadhani una miaka mingapi miaka minane mia E, unasoma qurani hapa e. e, ushafika sura gani Alif. Eh, yani alifu uko ngaliki alif alif bayaya tayahaa mpaka mwisho mashaallah mashaallah uh, yaani huwa haumsumbui mwalimu mm. aufanyi fujo darasani wewe Mpia. ungalikiwa mpya hauna sarakasi sarakasi za kuwapiga wenzako nini mm -mm, aupiganagi kumasomo na sio vizuri kwa masomo, sawa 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 haya tunashukuru sana eh? aya utazidi wa Kiislamu tumeongea na wanafunzi wa hapa katika mji wa kaba, sazi. hapa mji wa maaa katika kata ya kaba, sazi. tumezungumza na mwalimu wao na imamu wao hapa Taala nadhani kuna na mabinti wako mle ndani mama labda eh, ndugu yangu anaweza akaenda labda akawachukua kidogo akawaona. mkawaona kwa, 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 kwa uchache zaidi Eh, Mama, wako hapa wamekuta wako ndani waaonwanasoma wana qurani allah taala na mwalimu wao yule pale amesimama pale mashallah, eh, ndio hawa nadhani tumepata fursa ya kuzungumza na vijana wakina mama allah nadhani mnawaona ndio hawa hapa wanasoma hapa katika msikiti wa kava sazi nadhani ustazi wetu alituambia kuwa hakuna mjengo wa madarasa katika mji wa maramvya hakuna mjengo ndio hivi mnavyoona wanasomea msikitini hawana mjengo wa madarasa allah aweze kuwafanyia wepesi mweze kupata mjengo wa madarasa Allahumma amin nam ndugu mtazamaji wa nusra tv

huyu hapa ambao tumeufanyia ziara kwa siku ya leo tumeyafahamu mengi tunashukuru sana na tunatoa pongezi zaidi na tunawaombea dua wale ambao ni wenyeji wetu walitupokea kwa wema na uzuri He zaidi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu